Eleza umuhimu wa kiwa katika kuendeleza tamthilia ya Bembea ya Maisha. Hili ni swali linalohusu umuhimu wa wahusika, na unastahili kuangalia yule mhusika anaendeleza ploti vipi, uangalie anakuza wahusika wengine vipi, vile vile uangalie ni maudhui gani anaendeleza, na pia uangalie anaendeleza vipi dhamira ya mwandishi. Basi kiwa ana umuhimu mwingi katika kuendeleza tamthilia ya Bembea ya Maisha. Mwanzo, anatujuza kuwa mvua imepotea na kuwa watu hawana ardhi ya kulima na kuzalisha chakula. Hapa tunaona anaendeleza ploti. Kupitia kwake, tunajua kuwa pia Sara alikuwa ameenda kliniki kwa sababu anatuambia alimuona akitoka kule akiwa mnyonge. Hapa pia ni ploti. Kupitia kwake, tunajua Sara ana watoto werevu na wote wamehitimu. Kiwa pia anatujuza kuwa hali yake kifedha si nzuri. Anasema iwapo mamake angeugua, hangekuwa na uwezo wa kumsaidia. Vile vile Kiwa ndiye alimfanya Dina kuanza kutusimulia kisa cha Yona na Sara. Anapotaja Neema bintiye Yona na anamchochea Dina kutupa habari zaidi kupitia maswali dadisi anayouliza mara kwa mara. Na huu ni mchango mkubwa sana wa Kiwa katika kuendeleza ploti ya Bembea ya Maisha, kwa sababu hapa ndipo tunaelewa maisha ya awali na hata ya sasa ya Sara na Yona. Kiwa pia ameweza kuwakuza wahusika. Kupitia kwake tunajua Neema ana mwili mdogo, si mnene, ana Kiwa anasema ni kifiefie tu. Na Dina anathibitisha hili kwa sababu anasema Neema amekuwa tu na kimo cha sindano tangu akiwa mdogo. Na vile vile tumeweza kujua Neema ni mwerevu, ni mwenye akili pevu, kwa sababu tunaona Kiwa akimuita chuma cha reli. Vile vile tunajua kuwa Sara ni jasiri. Kiwa anatuambia japo Sara alikuwa mnyonge, alikuwa jasiri na pia tunaweza sema mvumilivu, kwa sababu Kiwa anasema daima huwa anatabasamu japo anapitia mitihani katika familia yake. Tunaweza pia kumuona Sara kama msiri kwa vile Kiwa anasema hakuwahi kujua kuna lolote lililomkaa Sara moyoni. Kiwa pia anaendeleza dhamira ya mwandishi. Mwanzo ya kuonyesha tofauti kati ya jana na leo, yani utamaduni wa awali na usasa. Anasema sasa hivi dunia inathamini tambo la fikra, sio kimo na kule kututumka kwa misuli. Vile vile anatuonyesha kuwa maisha ni safari na hii ni dhamira ya mwandishi. Mwenyewe anakiri hivi, eti maisha ni fumbo. Vile vile tunaona Kiwa akiendeleza dhamira ya mwandishi ya kuonyesha maisha kama bembea, hasa ile dhana ya kuwa na panda shuka ama kule kuyumbishwa. Mwenyewe anayumbishwa na maisha. Anasema huo ulikuwa wakati mgumu wa kujifunga masomo. Pia hofu yake kuwa hangeweza kumshughulikia mamake iwapo yeye angekuwa mgonjwa inaonyesha alikuwa katika hali mbaya kiuchumi labda. Na Kiwa pia anakiri kila familia hupitia mitihani. Kwa hivyo hili ni wazo ambalo mwandishi wa tamthilia hii amekuwa akiliendeleza, kwamba katika maisha kuna kuyumbishwa, kuna changamoto nyingi. Kwa hivyo anaendeleza dhamira ya mwandishi. Vile vile Kiwa anaendeleza maudhui mengi. Kwa mfano, maudhui ya njaa. Kiwa anasema ni wakati wa kujifunga masombo, eti hamna ardhi ya kulima na kuzalisha chakula. Pia maudhui ya mabadiliko. Anatuonyesha mabadiliko ya hali ya anga, mvua imepotea. Pia anatuonyesha kwamba dunia ya leo inathamini akili sio kimo kama ilivyokuwa katika dunia ya awali. Wanaume pia wameanza kuonea fahari wanawake waliosoma. Tunaona Kiwa akimsifu Neema na binti wengine wa Sara eti wanawashinda wao wanaume. Vile vile Kiwa anaendeleza maudhui ya elimu. Anatujuza kuwa elimu inathaminiwa katika dunia ya sasa. Pia anatujuza kuwa watoto wa Sara wamesoma na kuhitimu na hata kuleta faraja. Kwa hivyo elimu inaonekana ni kitu kizuri. Kiwa pia anaendeleza maudhui ya maradhi,
anatujuza alimwona Sara akitoka kliniki na kuwa alikuwa mnyonge, kwa hivyo tunapata kuelewa Sara ni mgonjwa. Vile vile anaendeleza maudhui ya majukumu ya watoto kwa wazazi. Tunaona watoto wana jukumu la kufika kuwajulia wazazi hali, pia wana jukumu la kuwasaidia wazazi itoke hapo shida kama vile ugonjwa. Tunaona Kiwa akiwa na hofu, ingekuwa mamake ndiye mgonjwa hajui angefanya nini, kumaanisha anajua ana jukumu la kuwajibika katika hali kama ile. Vile vile Kiwa anaendeleza maudhui ya mauti. Tunaona akimhimiza mamake Dina kwenda kumsaidia Sara, eti majirani ni kufaana. Kwa hivyo pale pia tunaona yale maudhui ya ujirani mwema. Kwa hivyo kwa kuangalia hoja hizo, tunaweza kueleza umuhimu wa Kiwa katika kuendeleza tamthilia hii. Ukifuata mtindo huo, jaribu kueleza umuhimu wa kila mhusika katika Bembea ya Maisha.